tumekubaliana kwamba tuweze kuweka mkazo zaidi ili mpaka wetu na Tanzania uweze kuwa salama, na tutaongeza sana nguvu pande huo ili tuhakikishe hakuna watu ambao wanaingia kinyume cha sheria. Na pia mpaka wetu na Mombasa tumeangazia sehemu zile ambazo watu wanapita pita kiolela, sehemu ambazo haziwezi kuwekwa roadblock. Kwa hivyo tumeweka mbinu kabambe ili kuhakikisha hizo pia ziko zinaweza kushughulikiwa. Wakati hizi kanuni zote zimewekwa, si kwa sababu serikali haijali wananchi wake, ni kwa sababu serikali inajali sana afya ya wananchi. Na ndio maana hizi kanuni zote zikawekwa ili wananchi wasipate maambukizi ya kiholela ya virusi vya corona. Hawa public health officers wetu watarudi tena nyanjani kwa nguvu ili waweze kuwahamasisha wananchi ili hizi kanuni ziweze kufuatiliwa vilivyo. Na wale madereva wa malori ambao wanapita kule Mackinon, ambao wanaingia kupitia Tanzania, kufikia jana tulikuwa tumepima 109 na tushapata results zingine tunangojea leo, na hiyo zoezi itaendelea. Pia tumeendelea na zoezi ya mambo ya chakula. Asanteni sana Wasini, asante sana Mohamed Jaffa Foundation kwa mchango wenu huu, na tumeupokea na tumefurahi na tunawashukuru sana kwa kuweza kusaidia wananchi wa Kwale.